My people, it's your boy Mwanza on the Connect 254. Nakuja hapa kupiga shughuli moja moto kama kawaida. Tumezoea kufanya. Leo tunakuja kuwa matisha hapa hivi. Au sio. It's your boy Psycho. Sio wenye si ufanya. Connect 254, manze, ini moto, sing along to the lyrics. Hey, all my people, it's your girl Shelly. So, leo tunajaribu kusing along. Psycho na Mwanza. Watch Team Mwanza, tumeshinda hii. Instagram at Shelly, follow to gain followers. Gain it Shelly, Kenya Oxygen. Follow me on Instagram at Mwanza, Facebook. At least enyewe tuongeze tu ma followers by the way. Followers me enyewe. Followers me ya manze na nikawa miaka mbili pale. After hapa tofala nini tu? 80. Tabidi waita mkutano. Following 120 being followers 108. Hii manze zi. Ita mkutano na watu 120. There are no 8 people following me, manze. Shukran sana. Wengine tu 80. Zii, manze, niko na followers on 8, si 80. Usini downgrade. Wee, bado mjasikia yangu. Follow hapo Twitter. 46. Psycho Sheriff. Instagram. Kama kawaida, Psycho Sheriff. Pinterest, Psycho Sheriff. YouTube, Psycho Sheriff. Phone book, kila kitu Psycho Sheriff. Kila kitu Psycho Sheriff. Ukitaka phone book, comment hapo chini. Tunanga nini? Hata kama wewe ni mwanaume, hata kama wewe ni msichana, hata kama wewe ni mama, baba, shosho, buka. Hapo chini. Mapepo msahau Team Mwanza, all the way Team Mwanza. Nani mwanzama hapa? Nani mwanzama hapa? Ready to tuambie. Ready. Mimi wacha tutajua nani hapa ndio katikati ya Team Shelly na Team Mwanza. Tujue nani anaweza akona Dev, si mimi. Akona nini? Akona content. Kwani English. Nani akona kipawa cha usanii? Talanta. Nani akona kipaji sifo? Wewe tupatane kwa the next segment. Itakuwa moto. Moto. It was at this moment that he knew he fucked up. Bazenga. Mami kobana, lazima simu ndo asipige pige sana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Si uongo napenda wasichana. Nikolo John na msukumo wa Alan. Memoria kwa bisi la wama. Nastaki mami kobana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Nastaki mami kobana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Na right mood siko. Patana na msupa hapo kwa inbox. Ashani kubili. Just to link on. Come. In import. Get out right here, man. Shit, I'm saying. Shabita. A few moments later. Story ends like this. Bila nkutana na pain. Hakili kuwa legit. Jigs lick was not dead. So hili bini mechora. Bile chipuata chota. Mbo unga sana chora. Bile puti hata toko. Mbazu sana. Mepagawa. Ningi juu hapa ni tafa. Yeah.
jaribu. Peace.